tayari mpaka hivi sasa Yanga imesha tuheshimisha, na ni matarajio yangu kwamba kesho kutwa tarehe 5 Yanga inakwenda kutuheshimisha zaidi. Sisi mashabiki wa mpira pote ulimwenguni tukiwepo hapa Afrika Kusini tulifurahishwa na mchezo mzuri ambao mmeucheza juzi. Kwa kweli mlicheza vizuri sana. Ni matarajio yangu kwamba kwa sababu sasa nimenongonezwa hapa na viongozi kwamba kikosi kimekamilika. Wale viungo wote wamekamilika, viungo washambuliaji wameweza kuja, majeruhi wetu wote wako katika hali bora ya mchezo. Kwa ni matarajio yangu kwamba tumejipanga ipasavyo na tunakwenda kucheza mchezo mzuri na kuipeperusha vema bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya ubalozi wa Tanzania hapa Afrika Kusini, ninawakaribisha sana katika nchi hii. Tumejiandaa vema, tumewaandalia uwanja mzuri ambao mtautumia kwa ajili ya mazoezi kwa leo na kesho, lakini kwa ile siku ya mchezo tutapata nafasi pia ya kufanya mazoezi katika ule uwanja ambao jioni yake tutautumia pia kwa ajili ya mchezo. Itifaki nyingine zote za mtalala wapi, mtakula nini, namba za simu na mambo mengine yote, vyote vimeshaandaliwa. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuwashukuru viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Ninawashukuru sana viongozi wa klabu ya Yanga kule Tanzania kwa kutuma wawakilishi ambao walifika na walijumuika nasi katika shughuli nzima ya maandalizi. Mbele yangu pamoja nami nimeambatana na mama balozi, naye ni mshabiki wa mpira. Lakini tuko na kiongozi kutoka TFF ambaye wengi tunamfahamu, lakini tupo pia na rais wa timu hii kubwa ambaye wote mnamfahamu. Lakini pia kushoto kwangu kabisa tupo na mwenyeji wetu, yeye ni kiongozi wa jumuiya ya Watanzania katika Jamhuri ya Afrika Kusini. Basi mara baada ya neno hilo la ukaribisho, leo sio siku ya hotuba. Mmefika, mmesafiri, mmeanza safari muda kidogo sio mzuri, lakini mmefika salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi tuwatakie kila laheri katika matayarisho ya kuelekea katika mchezo wetu. Niwahakikishie tu kwamba pamoja na changamoto za hapa na pale za nchi hii, lakini kikosi chetu kiko imara na mtakuwa salama kwa kipindi chote mtakachokuwa katika Jamhuri ya Afrika Kusini. Basi mara baada ya kusema hayo machache, pengine nimkaribishe kiongozi hapa wa Yanga, lakini kabla yake nimkaribishe kiongozi wa TFF aseme neno fupi, na baadaye kiongozi wa Yanga, na baadaye rais na kiongozi wa jumuiya wa Tanzania awape neno pia fupi la ukaribisho, alafu baada ya hapo basi tutaweza kuondoka kuelekea katika mabasi tayari kwa kuelekea hotelini. Karibuni tena katika Jamhuri ya Afrika Kusini. Asante sana. Karibu. Asante Mheshimiwa Balozi, sisi kama viongozi tumekuja kwa ajili ya kupigania nchi yetu, tumekuja kwa ajili ya kupigania Yanga. Naamini niwahakishie kama tunakuondoka na ushindi. Kwa hiyo mapokezi tuliyopokelewa kwa leo, na nikupongeze wewe binafsi, umeandaa utaratibu mzuri, hatujakaa muda mrefu na wachezaji wote tulipokuja tumefurahi mapokezi uliyofanya. Asante sana. Asante. Basi nakushukuru sana kwa neno hilo fupi la shukurani. Karibu useme neno. Asante. Utuambie mmejipangaje na tunaweza kufanya nini kuongeza nguvu ya ushindi. Asante. Kwanza awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa nzuri na tumefika salama. Zaidi hapo ni kupongeze na ni kushukuru Mheshimiwa Balozi, moja katika organization nzuri ambazo zimefanyika kwenye mapokezi ya klabu yetu Young Africans ni hapa South Africa. The organization ni nzuri sana, tumetumia muda mchache kutoka kwenye customs clearance pamoja na immigration, na hii haiji bahati mbaya, ni kazi kubwa imefanywa na watendaji ambao wako chini yako na wewe mwenyewe Mheshimiwa Balozi, tunakushukuru sana. Asante sana. Lakini pia tunashukuru pia mapokezi ya wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, lakini pia ambao sio Young Africans. Naam. Ambao wameacha shughuli zao hapa South Africa na kuja kujumuika na sisi. Tunawaona wapenzi wetu wakiwa hapa, lakini pia South Africa imekuwa na culture nzuri. Mwaka jana tulikuja kucheza nusu finali ya CAF Confederation. Tulipokewa na mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia tulipokewa na mashabiki wa klabu ya Simba katika kuunga mkono ajenda ya taifa letu ya kufanikisha kwenye michezo. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki wote ambao mmefika hapa kutupokea.
Zaidi hapo mheshimiwa, kikosi kipo tayari, coach and the technical staff wote wako vizuri. Na tunataraji inshallah siku ya Ijumaa tutakwenda kupigania bendera ya taifa letu, kwa sababu sio tu nembo ya Yanga inayokwenda kupandishwa hadhi, lakini pia ni taifa letu la Tanzania. Very true. Mwisho mheshimiwa balozi, ukiniruhusu, tunayo zawadi yako ya jezi ambayo tumekuletea kama sign ya appreciation kutoka kwenye club ya Young Africans. Utakapotupa nafasi tutakukabidhi. Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana. Pengine useme neno kwa uchache alafu rais atakabidhi, baada hapo tutashuka sisi tupige picha. Kama mlivyokaa bila ku disturb chochote, wapiga picha watahamia huko, sisi tutahamia huko. Tutapiga picha moja alafu basi tutaelekea kwenye mabasi. Karibu useme neno fupi la ukaribisho pia. Asante sana mheshimiwa balozi. Asante pia viongozi, kiongozi wa TFF na kiongozi wa Yanga. Kwa jina naitwa Hassan Mkala, kwa wasiolifahamu, mwenyekiti wa diaspora nchini Afrika Kusini, TACOSA. Kwa kweli natoa pongezi za dhati kwa Yanga timu nzima kiujumla, wachezaji mpaka timu nzima, kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mmefanya kazi nzuri na mmetufurahisha kweli kweli yani. Mpaka sasa hivi hatua mliofikia ni hatua moja, yani hatua moja matata sana, hatua moja bardan, yani hatua burudani tunaipata kwa kweli. Hatua moja ni nzuri na tunawapongeza 100% kwa mimi. Wachezaji wa Yanga, sisi hapa Afrika Kusini kama Watanzania tupo nyuma yenu kwa 100%. Tutakuja kuwapa support ya aina yoyote mnayoitaka. Msiogope wala msiingie uwanjani kwa hofu. Kama mliweza kutoa draw Tanzania, na uhakika hapa mtakuja mtashinda. Inshallah. Mchezo mlocheza Tanzania, mmeonesha kiwango cha hali ya juu. Hata Mamelodi Sundowns wenyewe hawakuamini kilichotokea Tanzania. Walikuwa wanajua wanakuja kushinda magoli, lakini kwamba tukawaambia kwamba kule mnakwenda kucheza na timu yenye mafanikio mazuri, timu ambayo inayofanya vizuri nchini Tanzania. Kwa hiyo mafanikio mliyopata kule, na uhakika hapa mtapata mafanikio makubwa zaidi kuliko yale. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu wa Tanzania hapa nchini Afrika Kusini, ninapokuja kwenye swala la Simba na Yanga, taifa ni moja Tanzania. Twende tukawa support ndugu zetu Yanga. Wewe ni Mtibwa, wewe ni Azam, wewe ni Simba, karibu sana, twende tukawa support ndugu zetu wa Yanga. Yaani kwa hali na mali, twendeni kwa wingi, tujitokeze kwa wingi, twende tukawashangilie ndugu zetu, na mpaka tu make sure kwamba wamepata matokeo mazuri. Asanteni sana. Basi mimi nashukuru. Pengine labda meza kuu tusimame nipokee hicho kilicholetwa, alafu tutashuka hapo, andishi nitakuja huku pate picha ya pamoja, alafu basi tutaelekea kwenye magari. Asante sana. Nashukuru bwana. Asante sana. Naomba mpeane mkono. Yanga oye! Oye! Asante sana. Tamani Wajione. Nice. Now see for president. Now see our president. Basi asante sana bwana. Sawa. Asante sana. Mheshimiwa balozi, pia kila la zawadi ya mama balozi. Tunajua katika hali ya kawaida hakuna mwananchi asiyekuwa nyuma yake mwananchi. Kwa mama balozi, pia zawadi yako ya jezi tunayo na tutakabidhi pia. Asante sana. Basi tushuke. Yeah.